Lady Mama Rachel Ruto, Your Excellency the Deputy President, regarding kwangu nyumbani. Yewe mbaga nkangaiti yangu. Wakati nilikuwa ninatawazwa awe waziri katika serikali yako. Nindoge rodoli yoga nyorara kitoke rolosholia maa, people nindolonga. Maana hakuna mwingine amewahi kuwa waziri. Amu media ipina rakata minister. Kwa kwanza, Masai kuwa waziri. Nidodolua empiri sabo kankai we. Kivunia sana heshima hiyo. Kiwa sareye tina nidoling. Na tunamtukuzari wa kumina nne pekee. Urgele lenye letomo nungwan aninyake. Na inasema. Na kirenganare. Nikitaja mambo matatu. Alimumba nara ungwan. Ya kwanza nikisoma kala gra anguro lenga sepo na imagere akuraki ambaye ina njere kanyo kangena yela jakanyo biye wet eriko ya rachana na ijana kibali nine huyo msichana ambaye alikuwa anaitwa Esther wewe na ndo naji Esther alikuwa wa jamii masikini sana toyo tu shuhuda kidogo ya jamii ya mheshimiwa toya baba yake pamoja na mheshimiwa Soipa nendo my children ngiri baba Aidaronye papa. Unajua mheshimiwa rais ulipokuwa ukifanya campaign, wala nabagata o rais langi asira. Alikuwa mwalimu wa Leshuta kule primary school. Ore papa oleto ya councilor mshahara. Alikuwa akienda council alikuwa anapewa marupurupu. Ore nelo council nisho yengiriro kinajola. Siku ya kwenda mzi utacheka. Tindole ngajaba na manya na rishara ola anyiria langu rais na ikweni oli ngajaba. Ilikuwa ni nyumba kidogo moja. Nejo serikali meguri demayo negwa tunganyor malimui organsola isita ngarana bo ikabidi sima watoto atalala njaa wacha walale njaa nejo ginia ya ada negibuko ngiri shoma ke ya mulasmania go organsola la jusi niko juu tu ya hiyo nyumba umeingia ya mbao ore pebuku de sugul nere sharabe ngiriaji kidio lengo amre ne wei kuja kukaa kwa hiyo nyumba kidogo ya mbao nelo ruamanya na ngiriaji ya mbao na hiyo nyumba ilikuwa inaongezwa mara kwa mara ore naji naga boni bonari hapo Wale mheshimiwa rais lang na age bugu so ipande ne wale wakubwa walibahatika kidogo maana tugul wale nanye so ipande biduru nyama nyene ne ogelo la shota de die ronge je alikuwa anabeba kuliolo ngine na kule kuliolo maana jamii walikuwa kweli hasla amu wale la marina la lo hapo baadaye hapo nyumae kulikuwa na mvua mingi katika hiyo wizara ya mazingira mazingira erikore Ilo kufikia mwaka wa 30 inji hii yetu angalau iwe imefika 28% na mheshimiwa Soipan alituambia siku moja kwamba mpango ni kwamba ikake kwa hii miaka 10 tagulari ntomon tutafikia hiyo lengo nege baiki na rodwara na ripira boge ngai oiruko Yesu Mungu ametupatia kibali isho hiyo gangayo na hiyo jukumu la kuweza kusimama kwenye pengo. Kiara lola ni gara inasia na olola. Esther alipewa hiyo kibali. Ishoge Esther na omo. Kwa ajili ya wakati panda miti. Nigra mata ngom nigiti. Ya kufanya kazi. Nige asesia ironga ya. Na kulipa ushuru. Nige la endoge. Ya milele katika jina la Yesu. Baba lang londa rasita ngarne Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Kidi ya na. Na kisikiza. Nige omone ningro senior gafana ilang. Ya kwamba iyo health, iyo hospitali ubarikiwe sana. Migra mage nangayole. Na karibu tena. Na karibu waitugi. Asante. Ashole. For the Ma woman. Mama Soipan. We are closely behind.